Mwantu mwurigira nibiro binungu kwa rigania asense mwujeta ya chiko soringu manyaya nyariko waka wakulekana kwa wasiriti au au iwangaru kwa kefa nengu busire unitira ye mo yoko wa mnyokyo unyangongo wili giri ya division ya kabere zone C niko wani klubu kiri kiagucha youth kurose mungeri ya mwasi asigiti jesame tawanyo tuko wa wakuru makari yoko nyosa ni chiku libere ni klubu kia white hats kuruwa wonchari kibono kiri rete gucha youth kutikara siri wakari ya kabere nechipo intema nungi vere na kianda inye magaya varayo au vere gucha stance kuruwa mchoge chache awono wanyo rete woko vei kengeye magaya klubu kiri gisi bani FC kutaika asigiti kiri gia tendire chitimu chonsi ni wano cha wasuri minano ikumi na vitano. Tunasemaga kwa game kuna lose, kuna win na kuna draw. Ime happen tume draw. Like tumegawa point moja moja. Ime kwa game mzuri, tuleka kikosi cha kwanza, tukateleza kidogo, tuka concede bao mbili, tuka change kikosi, tukafanya substitutions, tuka come back na bao mbili. Then ika happen time, tunataka kushinda, tuka kwa one man less. I guess that is where tactically tulifail after tumelose one man. It can happen kwanzia labda dakika ya 60 to 90 tukashikana bila kufungana, and we expected to win.